Ijengwe basi, kwa sababu ni amri yenu. Waziri atakuwa hapa kesho, angalie hiyo daraja yenu na tupange mambo. Ngojeni, sikizeni nyinyi, hii mkutano ni mkutano yangu, sawa? Kuna mtu hapa, wewe nani anaitwa nani huyo mtu ana boss? Nitakupatia nafasi ya kuongea, lakini waambie hiyo watu yako atulize boli ama namna gani? So relax, tumekubaliana. Ngojeni kwanza tupange kazi, si namna hiyo? Si tumekuja kupanga kazi ya hawa wananchi? Si tunataka tupange soko, tupange maneno ya shule yenu, tupange daraja na barabara? Sio ndio ya muhimu kwenu ama namna gani? Sio ndio ya muhimu? Bas, kuna shule pia mimi nimetua hapa na ndege. Hiyo shule ndogo iko hapo, nasikia ni shule ya huyu